nyosheni mkiomba kwa sababu hamjui siku wala saa mwana wa Adamu anapokuja. Siku ya leo niko katika chuo cha habari mahali college, ambapo ni mkesha mmoja ambapo napenda kuwafungua vijana. Kama unavyoona nyuma yangu, tayari mkesha huu umeanza na saa yangu inaniambia ni saa 4. Kwa hapo kwa kamida ambapo mkesha huu unakwenda kuisha, nategemea itakuwa ni asubuhi fulani ya baraka, watu wengi watakuwa wamefunguliwa. Nitawaongea nao kadhaa kuhusiana na mkesha huu wa leo. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni Redasa Production, mimi unatoka ni Tamashina Kelvin au Golden Presenter, ambao tunakwenda kukuletea mkesha huu usiku wa leo. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho, tufuatilie Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama Mashina Kelvin. Pia subscribe katika channel yetu ya YouTube kama Redasa Production, ambapo utakwenda kuona tukio hili zima kwa usiku wa leo. Na kama tunavyojua katika siku saba za wiki Mungu ametoa moja tumtumikie. So tuko hapa kwa ajili ya hiyo, kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Amen. Natamani ukiokea jirani yako mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Usimgeukie tu ambaye umemzoea, mgeukie basi hata mpya. Ndugu yako ananiangalia tu hivi anafanya nini? Yaani maneno ya kusema yanamkosa, anafanya tu hivi. Umeisha hiyo. Ya niweze kwa kutambua uwepo wa wageni mbalimbali ambao tumeweza kualika. Katikati yetu yupo Pastor Abel. Naomba upunge mkono pale ulipo. Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu Dr. Godfrey. Naomba upunge mkono pale ulipo. Tuna mtumishi wa Mungu pia katikati yetu mchungaji Nestor Yano. Ya kuna BMC kutoka kanisa la BMC, naomba msimame popote pale mlipo. Amen. Kanisa la Mito ya Baraka wapo njiani. Mtumishi wa Mungu Elias wa Kristo. Amen, karibu sana. Mtumishi wa Mungu Raymond Chisanza yupo njiani. Dansa FDG watumishi wa Mungu kutoka IAA wako nje. Natambua uwepo wa MC wetu Ablenti, karibu tupungie mkono. Uwepo wanafunzi kutoka ATC Arusha Technical College. Wanafunzi kutoka FJS Fanikiwa Journalism School. Wanafunzi kutoka NCT National College of Tourism. Wanafunzi kutoka Chuo cha Sauti Arusha. Vijana wenzetu pamoja na wanakanisa kutoka FPCT Radio wapo njiani.
vijana wenzetu pia kanisa kwa ujumla kutoka FPCT Ngaramtoni CFC. Wenzetu kutoka Cornerstone. Wanashuka. Kutoka kanisa la Kimahama. Kutoka kanisa la JG Ngaramtoni. Ya basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kenya ambao wameshafika, lakini wengine wanaendelea kufika. Lakini pia natambua uwepo wa mwalimu wetu mlezi, mwalimu mshauri wa wanafunzi Dino Skillet. Naomba upunge mkono ulipo. Lakini pia natambua uwepo wa mwalimu mlezi wa kiroho chuo cha habari maalum, mwalimu Nestor Yano. Leo ni siku ama ni usiku wa kipekee kabisa. Kama alivyoelezea MC, ni kwamba usiku wa leo unaweza kuwa na mabadiliko katika maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Unaweza asifiwe. Wakati wanaamini usiku wa leo unaweza kuwa na mabadiliko kwao. Natumia nafasi hii kuwakaribisha wako wale ambao ni wageni wa Barimaku College. Karibuni sana, najisikieni mko nyumbani, kuwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kiongea maneno mengi, lakini leo hatuongee sana. Leo ni usiku wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sari, pote ulipo kwa ajili ya wimbo mmoja. Ulifunga mkono na nimesha kuona. Ongeza makofi ya kati kumisha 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 kumisha. Ongeza tena makofi zaidi kwa Yesu. Are you ready for care?
Kagero Gospel Hip Hop. Yeah. Sometimes najihisi niko happy nikiwa na wewe kila siku, mambo safi, mambo safi kila siku niko happy, chamu siku kila siku niko happy. Sina kitu, nina kitu, yani peace. Nafurahi kukujua na najua utani miss. Natamani kukujua zaidi kuliko pia na zaidi pia, basi niongoze jiani. Ni wewe nuru yangu pia ta taarifa, neno lako ta maarifa yako kwa mja yanatosha kunifundisha. Jana leo kesho iwe special, upendo wako una meta meta design, yani una nivuta vuta. Sidhani kama nitaweka hata nukta, sidhani kama nitayona kesho. Nipe nguvu na akili za mzee. And now, but now I feel better. Better more, he need more than better. Are you ready? Yeah! Yeah, yeah, yeah. Check it. What up? CS got Sun, B Sun, MAHG, alongside CSC. We back. Mexico stars, I should be ready so. It's been a while now since you started like a speech. And so powerful, open up my eyes to see reality. Good up. Tena niongee kwa nyinyi vijana wangu. Kwa kweli hata ujue kupiga chombo kiasi gani, ujue kuimba kiasi gani, kama huna heshima unaharibu kila kitu. Kwa lazima ujifunze kuheshimu, na lazima kuheshimu waliokutangulia kihuduma, waliokutangulia kimuziki, na tena kama ni walezi wako kiroho tu kabisa, lazima kuheshimu. Naweza sio na maneno mengi sana, na lakini wewe pia usiwe mjanja sana ukafikiri umempita mlezi wako. Kwa hiyo mna mtu wa muhimu sana, naamini na mheshimu. Lakini sijui kwa nini nasema hivyo, lakini naona kwamba mmebarikiwa sana kuwa na mtu kama Ihano mahali hapa. Natumieni fursa hiyo vizuri. Kwa sababu sio rahisi sana hivyo. Sio rahisi sana sehemu nyingi. Sio rahisi kabisa. Lakini Mungu amempa nafasi nzuri kama hiyo, na nakushukuru sana Pastor kwa kile unachokifanya. Na kwa kweli Mungu ataendelea kuwalinda na kuwatunza, na kwa sababu muda wengi watapita mikononi mwenu, watakuwa baraka kwa taifa. Jina langu kabisa kama ambavyo umelisikia ni David Vincent. Nimetoka safari ndefu kidogo kwa kufika hapa nilipo kuwa mchungaji, lakini yote katika yote ni kwa neema ya Mungu. Amen. Lakini pia yamechagizwa na utashi wangu binafsi wa kumpenda Mungu kama alivyosema Ablet. Bado mimi ni kijana. Hao ngapi naona mimi nimezeeka? Eh? Bado ni kijana sana. Kwa hivyo ile ari ya ndani na nia ya ndani ya kurudisha nafsi yangu kwa habari ya mambo ya kimungu imemfanya Mungu kuniamini zaidi
na kunipa heshima ya kumtumikia yeye kwenye nafasi ya uchungaji. Kwa hivyo tuna kanisa lileto bago. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, kama nilivyokuambia siku ya leo tuko kwenye mkesha, na sasa hivi ni kama saa 10 fulani hivi, naenda baridi hapa tulipo iko kama yote, na kwa sasa nawapiga story na vijana kadhaa ambao wamehudhuria mkesha siku ya leo. Inakuwaje? Safi tu. Vipi? Safi. Inakuwaje mkesha wa leo umeuchukulia vipi? Kwa kweli mkesha wa leo umetubariki sana, kutokana na mafundisho ambayo tumeweza kusikia kutoka kwa wachungaji mbalimbali na tofauti tofauti, na wakatuelezea namna ya kuishi kama vijana. Kwa mkesha wa leo naweza nikasema nimechukulia vizuri, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine umeweza kugusa maisha ya vijana na kibinafsi maisha yangu pia. Kitu gani utakikumbuka kwenye huduma nzima iliyofanyika siku ya leo? Kitu ambacho naweza nikasema ni swala la kucheza kumsifu Mungu. Yaani swala la kumsifu Mungu ndilo sitalisahau kwa siku ya leo ya mkesha. Bado niko hapa hivi naendelea kupiga piga story na watu, na kama unavyoniona hapa niko na mtarajio rais wa chuo, lakini issue yangu siku ya leo itakuwa ni kuhusiana na huduma ambayo imefanyika. Inakuwaje? Fresh. Huduma ambayo imefanyika leo umeionaje? Ni huduma nzuri na nimeiona ni tofauti kidogo, kwa sababu ilikuwa na motivational speaker wengi, tumeona vinywaji vinauzwa kama juice nini. Kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo. Katika motivation speaker yupi ambaye ameongea kukufurahisha? Imekuwa na kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na maisha, yupi ambaye amekufurahisha? Ya, kuna mmoja alikuwa aliongea kuhusu mafanikio, na alitwambia kwamba kwenye mafanikio kuna nguzo kuu tatu ambazo ukiwa nazo basi itakusababisha wewe kufikia malengo yako. Ndio pale alipozungumzia ile triangle, akasema kwamba kuna spiritual, kuna masuala ya talent na kuna knowledge. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, ukiwa na knowledge itakusaidia ile talent yako ikue, lakini pia lazima mtegemee Mungu, ndio ile spiritual anasema. Kwa hiyo mtegemee Mungu ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yako. Kitu gani ambacho utakuwa umegain kwa usiku wa leo ambacho ni kipya kimeingia kwenye akili yako? Nilichogei ni mengi sana, mengi, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kuna hiyo triangle, hiyo triangle ambayo inakusaidia wewe kufikia malengo yako. Ni kitu ambacho sikuwa nakijua mwanzo, lakini sasa hivi niko nacho na nakifahamu vizuri. Sawa. Bado niko hapa na nitaendelea kupiga story na watu kadhaa. Kama ulivyoona nimeongea naye rais mtarajiwa wa Bali Maalum College, na bado niko naendelea kupiga story na watu kadhaa. Nimebahatika pia kuongea na mdada mwingine ambaye amehudhuria kwenye huduma ya siku ya leo, na ningependa aongelee experience nzima ya huduma. Imekuwaje? Mambo safi. Umetokea pande zipi? Nimetokea maeneo ya Njiro, ila kwa sasa niko kwa Ngara kwa muda. Taarifa kwanza za kuhusiana na mkesha huu ulizipata vipi? Nilizipata kwa baadhi ya wanafunzi ambao bado nilikuwa na mawasiliano nao. Hivi unafikiri kile ambacho uliambiwa kinakuja kufanyika kwenye mkesha kitakuwa lengo limetimia? Kimetimia. Kwanza nimepokea kitu, mafundisho ambayo yamefundishwa. Pia nimehudumiwa kutokana na nyimbo ambazo zimeimbwa kwa siku ya leo. Kwa upande wangu sijatoka kama nilivyokuja. Kuna kitu ambacho nimetoka nacho kwa siku ya leo. Kitu gani ambacho utakikumbuka kwenye huduma nzima ya leo? Kumjorkia rafiki yako na kumwambia nampenda. Poa. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, niko hapa hivi na moja kati ya watu ambao ni walezi wa wanafunzi katika chuo hichi cha Bali Maalum, ni moja kati ya wafanyakazi. Baba, pole na baridi kwanza, naona umejifunika. Asante sana. Usiku wa leo unafikiri kitu gani ambacho kimekuwa cha tofauti kwa wanafunzi ambao mko nao siku zote? Kwa kweli kwa siku ya leo, mkesha huu wa leo ni wa tofauti, wa aina yake kushinda mikesha yote ambayo nimewahi kusimamia mahali hapa. Ni mkesha wenye mafundisho mbalimbali, yenye maudhui mbalimbali. Kwa kweli walimu wote waliopita wakifundisha wako vizuri, ni advanced, wamefundisha kwa undani na wamehakikisha kwamba kila mtu ameelewa kile Mungu anahitaji ni ndani ya mwanadamu. Kitu gani ambacho labda wewe utakikumbuka kuhusiana na mkesha wa leo? Kwa ujumla
kwa mkuhusiana na mkesha wa leo kuna mambo mbalimbali ambayo sintasahau. Kwa mfano kama mwalimu Abel amefundisha vizuri yano, historia yano amefundisha vizuri kwa mifano mizuri, na yule doctor specialist nao wamefundisha hivyo, sintasahau mimi katika walimu waliofundisha, sijasahau mafundisho yao, maana ameingia kwa undani zaidi. Asante sana baba. Wageni wetu, karibuni tena na tena na tena Bari Maalum College. Tunawapenda sana. Na tuendelee kuwa na ushirika huu hata kwa matukio mengine ambayo yako mbele. Tuendelee kushiriki pamoja. Amen. Sina mengi sana. Mwenyekiti pia, Mungu akubariki. Tupigie makofi mwenyekiti. Tumeendesha pamoja na kwamba kamati ipo, lakini unapokuwa mwenyekiti kila kitu kikikwama ndio, lakini ni kwa sehemu kubwa amefanya kazi kubwa sana kuorganize hii kamati. Amen. Kwa hiyo pia kama si yeye na kama si Mungu msaidia, inawezekana tusingefanikiwa. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa unyenyekevu wake, basi Mungu ameweza kufanikisha. Barikiwe sana kazi yako nzuri. Mungu muumba mbingu na nchi, Bwana majeshi, Mungu ishie milele. Nalibariki na kulinua jina lako nikisema asante kwa ajili ya yote ambayo umetenda juu yetu e Bwana. Tumeona mkono wako wa ajabu umekuwa pamoja nasi, umewezesha wanawake na kiume kuweza kuhudhuria mahali hapa. Na umesema nasi kupitia vinywa vya watumishi wako e Mungu kwa namna ya kipekee sana katika maisha yetu. Hatuna zaidi ya kusema, lakini tunasema asante, maana Bwana tufundisha ili tuweze kupata faida. Nasi kama watoto na wanao kike na kiume Bwana, yale ambayo tumejifunza mali hapa kapate kibali machoni pako, na Mungu katukumbushe kila itwapo leo tukatembee katika hayo. Kila uharibifu wa shetani roho yule alaye, kila roho za yule mwovu shetani yeye ni mwishi, ana nafasi na mamlaka juu ya fahamu zetu, na hata juu ya neno lako ambalo Mungu amelipanda juu yetu likapate kuzaa matunda juu yetu, tukapate kulifanyia kazi. Ee Bwana, ukapate kushimama pamoja na wanao kike na kiume, simama na chuo cha habari malo, simama na wanao wote Mungu katika safari zao wanapoondoka mali hapa, watangulie ee Bwana juu ya kila safari, juu ya vyombo vya usafiri na kwenda kutumika, na mifunika kwa damu ya Yesu, na tengua kila mitego, waribifa kila juu shetani kwa mamlaka jina la Yesu Kristo mwana mgalia. Asante kwa jilongozo wa chuo cha habari malo, asante kwa kamati nzima ambao Bwana mshika kwa ajili ya maandalizi ya mkesha uwe Mungu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako mali hapo, umeushika juu ya vyombo, vimepata kutumika vyema na Mungu, viko salama hadi wakati kama wewe Yehova. Heshima na utukufu zirudi mikononi mwako juu ya yote, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana tunakushukuru, tunaomba hayo machache, tunayakabidhi mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu Baba tunaomba, tukiamini ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Amen.